tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aziteremshe sala na salamu na baraka juu yenu kwa nyinyi wote mlioacha shughuli zenu mkaja hapa na kuwekeza muda wenu kwa ajili ya kunufaika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkaacha kila kitu si kwa mengine isipokuwa kwa ajili ya kustafidi kwa dini yenu, basi Allah akujalie na kuweke miongoni mwa waja wa peponi insha Allah. Sote atujalie ya Rabbul Alamin. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye tumtaka msaada kwa maasi yetu, kwa kila aina ya jambo lolote tukimbilia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kuchelewa, sala na salamu zimwendee kipenzi wetu wa umma, kiongozi wetu, kiigizo chetu chema, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, jana tuliyazungumza maudhui ya kusikana fadhila za kuijua dini yako, fadhila za kujua hii dini yako, fadhila za wewe kusema ujue ibada sawasawa. Lazima uwe na vigezo vya kufanya ibada hali ya kuwa unayajua yale ambayo unayafanya, ufanye ibada katika hali ya ujuzi, maarifa. Wallahi ni muhimu sana, fanya ibada unajua. Na ndio maana katika malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi na majini, utakuta ni ibada ha? Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumlani Iblis mal'un, bismillahir rahmanir rahim, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liyabudun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa, mbona mnakaa kimya, isipokuwa kwa kuabudu, ibada. Lakini wanazuoni wakatufahamisha lazima mtu afanye ibada hali ya kuwa yuko katika maarifa, ujue kile ambacho unakifanya, aksio ambazo unazifanya lazima ujue maana yake. Imefikia nyumbani Burundi, yani mashaallah, tuna watoto wetu wengi mahufadhi wamehifadhi Qur'ani mashaallah vizuri, hata baadhi ya vijana ambao mashaallah wanaongoza sala hapa, mashekhe zao wakiwa hawako, shekhe baba Idi akiwa hayuko, ana vijana wake ambao wanamsaidia kuendelesha ibada wamehifadhi Qur'ani vizuri, tena wanahifadhi Qur'ani vizuri na makharijul hurufi zake wanazihifadhi sawa sawa. Mashaallah, nyumbani Burundi tumekuwa na watu wengi wamehifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinachosikitisha, miongoni mwa hawa chipukizi, hawa watu wengi wa nyumbani ambao wanahifadhi Qur'ani, wengi hawajui maana yake. Yani wamehifadhi vizuri lakini hawajui maana ya vile walivyohifadhi. Na hii ni musiba. Lazima kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ukihifadhi na unajua yale unayasoma. Masikitiko sasa makubwa ni kabisa, maamuma wako nyuma ya imamu imamu labda anasoma aya za kusikitisha, aya za habari za adhabu kalikali, maamuma hawajui yale anayosoma na imamu wao. Hii inasikitisha. Haya yote, kullu hadha, haya yote yanaingia katika umuhimu wa kutafuta maarifa ya dini yako. Si kwamba dini lazima iwe ni mashekhe tu peke yake. Hata katika maudhui tuliyozungumza jana, tulizungumzia umuhimu wa nyinyi kuhudhuria katika majalis, katika vikao vya kheri, ili mpate kupata faida za kujua ujuzi wa dini yenu yenye waja Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tumefikia katika nivo ya kuwa sisi tunasoma nyuma ya mashekhe, tunasali nyuma ya maimamu zetu, hatujui yale ambaye anayosoma na maimamu zetu. Na huyu ni musiba, wala hatuna muda. Umezaliwa na ukawa
miaka na miaka dahri, imamu anasoma hujui yale anayosoma, hadi mpaka baadhi ya wengine hawajui hata maana ya suratul Fatiha, eh, maana ya hizi aya ambazo zinazosomwa, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Wengine tunasoma tunasali hatujui maana yake. Haya yote ni kwa sababu hatujihimizi kuwaomba mashekhe, kwa nini msiwekee darsa za tafsiri za kujua vile ambavyo vinavyotusalisha ili tujue maana yake. Tunatosheka tu kuingia tunatoka, wala hatujihimizi ya kujua maana. Wallahi huyu ni msiba. Ndio maana tunasema malengo ya nyinyi kuumbika, Allah kukuumbeni na majini ni kwa sababu ya ibada, na ibada nzuri lazima ishikamane na maarifa, kujua ujuzi wa kujua maana ya ibada. Kwa hiyo tukazungumza hayo, tukazungumza fadhila za nyinyi kuhudhuria katika vikao ili mpate fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima pawe ikhlasi iliyokuwa nzuri, ujitolee hichi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwekeze muda wako kwa ajili ya Mola wako, na haya yote ni kwa ajili ya faida yako hata kipindi utakapoingia katika masuala ya kaburini, kwa sababu katika amana, katika dhamana ambazo utaulizwa kaburini ni ma kitabu, ni kipi kitabu chako? Ah, umejihimiza ukisoma, umejihimiza kufanya bidii ya kujua misingi ya ibada zako, lakini sikitiko la kileo hatuna muda, na hapo ulimu unakuwa mzito, kutaja kitabu changu ni kadha, kwa sababu haukujihimiza, ukupoteza muda wako walau hata kwa saa moja au hata zaidi ya chini ya saa moja kwa ajili ya kusoma dini yako, hatuna muda. Haya yote yamepelekea mpaka tunakuwa tunataja arkanul Islam 7, arkanul Islam 10, nguzo za Uislamu ni 10, nguzo za Uislamu ni 7. Hii ni aibu, aibu. Mtu inafikia mpaka mzao wa Kiislamu hajui nguzo zake za Kiislamu, anaulizwa, ni jambo ambalo natakiwa ulijibu automatic, automatic mwana natakiwa ujibu. Ukiulizwa kama arkanul Islam, ujibu bila hata kusita, arkanul Islam 5, nguzo za Uislamu ni 5, bila hata ngoja kusita. Na ukiambiwa uzitaje, unazitaja bila hata kusita, kwa sababu ni katika ulazima wa kuzijua. Sasa tumefikia katika hali ya kuzitaja kuwa ni 7, 10, sana ni aibu hii. Ha? Na watu kabisa ni wasalihini na watari, hudhuria kabisa, ibada ziwapiti, lakini wana umuhimu wa kujua ibada zao. Almuhimu ni sali, ni udoke, hakuna juhudi ya kujimiza. Tutafikia katika malengo ya kujua, hata tunakuwa tunachaja arkanul imani 7, kuna wengine wanaambia 20, nguzo za imani ni 20, mwingine akasema ni 13, mwingine akasema ni 11, wakati nguzo za imani 6. Sasa utazijua aje bila kuhudhuria vikao? Hii yote ni musiba. Na tukazungumzia jana umuhimu wa adabu katika masuala ya elimu. Sasa upande wa ndugu zangu mashekhe, walimu na nyinyi kadhalika wasikilizaji, umuhimu wa kuichisha bugufi, kujiweka chini. Tukawa tumesema kuwa na baada ya kuhudhuria katika halaka tofauti, vikao vya Sheikh Baba Idi, Sheikh Ismail, labda Sheikh wangu, ndugu yangu Sheikh Abubakar Misigar, Sheikh Zubair, watu wengi tu tofauti, ukafanya juhudi zako za kufanya na kufuatilia vikao, ukawa umeshakuwa mwelevu, ukawa tayari umeshajua dini. Tulizungumzia jana tukasema, wa idha ta'allamta wa kana ilmuka nafi'an satatawadha ma'an nas. Baada ya wewe kuelimika, Allah akakupa taufiki, ukawa sasa mjuzi katika community yako au katika kijiji chako, baada ya kuiva ukawa tayari ushapata matunda ya kuchukua elimu hii ya dini kwa njia zozote, satatawadha ma'an nas, katika alama za kujua kama elimu yako ina manufaa, una benefits katika vile ulivyokuvichuma,
utakuwa na tabia yo kwichi shugufi na baadu. Utakuwa na tabia kujiweka chini, kuwa mrahimu, kujiweka chini, kuwasikiliza watu wote. Na hii inawahusu ndugu zangu mashehe. Kutaka kujua mwanazuoni mzuri ambaye ana faida katika jamii, tukazungumza kuwa lazima atakuwa na tabia ya kujiweka chini na watu. Fal ilmu sababu tawadhu wa dhalika yaqulu al ulama. Tukazungumza hivyo hivyo, wanazuoni wakasema min alamati anna al ilma ghayr min alamati anna al ilma ghayr nafi'in an yakuna al mutaallimu mutakabbira. Na tukazungumza katika alama za kujua mtu mkorofi katika jamii, awe ni maamuma mustami', awe ni mwanazuoni wa dini. Katika dalili za kujua wewe mwanazuoni au mustami', au maamuma au mfasi, katika dalili za kujua vile ulivyovichuma au ilmu uliyoichuma kuwa haina manufaa na kominote, ni dalili za wewe kuwa na jeuri. An yakuna almutaallimu mutakabbira, hawe mtu mwenye kutafuta elimu, mwenye kuelimika, awe na tabia ujeuri, ujeuri, kiburi. Ukiwa hivyo, Allah hawezi kuingiza ilmu ya baraka kwenye kifua chake, huwezi kunufaisha watu kwa sababu ya ujeuri wako. Na tukasema kwa sababu gani? Maana hadha anna ilmahu ma kana nafia, sababu ya kuwa mjeuri na kiburi ni kwa sababu elimu yake haikuwa na manufaa na watu. Na tukasema man saraka tariqan qala alulama sawa kana hadha atariqu hissiyan famasha fi'lan kama ji'kum alyawm ila almasjid lil'ilmi salaktum tariqan. Kama jinsi nyinyi mlivyojitolea hapa mkaacha vigenge kwenda kupoteza muda, mkaja hapa mkahudhuria hapa kwa ajili ya kuikaa hapa msikitini kwa ajili ya kupata faida, basi mmepita njia iliyokuwa nzuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakurashieni kwenda peponi. Tukaendelea na tukasema au dhahabtum ila almadrasa au dhahabtum ila almahad au safartum min madinatin ila almadina au safartum min baladin ila balad kullu hadha yadkhulu fi hadha alhadith. Tukazungumza awe muwe na mfano wa kutafuta elimu za kuhudhuria vikao vya mawaidha, au mkawa na tabia ya kwenda madarasani. Labda hapa baba Idi akaanzisha mfumo wa kusomesheni jioni, labda samedi dimanche mtakuwa mnasoma, tunasoma kuhusu babu sala, namna ya kusali, au mkawa na visomo vingine vya dini yenu. Yakawa sistemu akademiki ya Sheikh Baba Idi akawekeni hapa shuleni, au Sheikh Ismail, au labda kule barabara 17 katika masomo yetu madrasa tud'awa kwa jina maarufu madrasa ya Kadiria, wakatolewa mashehe hapa, tunawakaribisha baba zetu, mama zetu, patakuwa masomo ya baada la asri japokuwa kwa masaa mawili ya kuwasomesha baba zetu au kaka zetu kwa ajili ya kusoma visomo vyao vya dini japokuwa mara pili kwa wiki. Hii ndio inaingia katika mfumo au dhahabtum ila almadrasa au dhahabtum ila almahad au labda kiange. Mashaikh rafiki zangu, wakina Sheikh Baba Idi, wakina Sheikh Misigaro, wakina Sheikh Ali Sompwe, wakina Sheikh Nyamweru, wakaamua kutoa tangazo katika masajidi tofauti, wakina baba, wakina kaka, defwa par semaine tumeweka madarasa ya kuwasomesha, kusomesheni nyinyi ili kwa kujua dini yenu. Au mkasafiri vijiji baada ya kijiji, au mji baada ya mji,
haya yote yanaingia katika fadhila ya kutafuta elimu, fadhila ya kutafuta elimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuingizeni peponi kwa urahisi. Kullu hadha yadkhulu fi hadha alhadith. Lakini tangu tuko hapa nyumbani, juhudi gani nyinyi kina baba, wazee wangu waheshimiwa, vijana machachari, kaka zangu, mlishowasogelea mashekhe zenu mkawaambia shekhi tuombe basi hata nafasi hapa yawe madarasa ya kutufunza, ya kutufunza dini yetu, kwa sababu hatuelewi yale ambayo tunayosali, hatujui, hatujui. Mkichi chubugufi mkajiweka chini ili mfunzo, lakini hatuna muda, hatuna muda. Tuna muda wa kuikaa kwenye visoro eh. Leo ukipita barabara ya saba, sijui kama ni barabara ya saba au ya sita, sijui sehemu za 40 na ngapi, ya 5 40 na ngapi, utafikiri ni Champions League eh? Watu wanacheza visoro na ludo na dame, yani utafikiri kabisa ni competition ya maana. Lakini muda wa kuja kuikaa msikitini, kuwekeza muda wako hata 30 au 40 minute upate faida hakuna eh? Alafu namuona mtu anakuja, Allahu Akbar, hakadha wana maoni au msikitini si wako wengi? Ndivyo takbiratul ihram inafungwa eh? Takutana huwa napenda kuonesha mifano pinda kwa natoa madarasa yangu, ingia msikitini watu wengi eh. Watu wengi katika masala ya sala, masala ya sala tuko nyuma wengi, sawa. Tunajifanya kuwa tunajua, hata kuwasogelea mashekh zetu na Sheikh Baba Idi na wengineo wengi wanazuoni wema, watufunze namna ya kusimama kwenye sala sawa sawa, inaonekana ni aibu, aibu kwa sababu nimezaliwa katika familia ya kizazi na kizazi ya Kiislamu, haiwezekani nifunze sala. Mimi ninajua nimezaliwa katika Uislamu, ni aibu kwa mimi kufunzwa ibada, na katika hali ya kufunzwa ibada ndio katika wewe kupata maarifa katika dini yetu ha? Lakini tumeshajua kwa sababu tumesali, tunakuta tumezaliwa babu na mababuze na mashekh zangu, marafiki zangu mashekh hawafanyi pratiki, ni wadogo wenye kufanya madarasa wanafanya pratiki eh, mara nyingi wanafundisheni theory eh? Theory bila pratike, application ni ndogo, sasa inakuwa vigumu wa maamuma kujisalia namna wanavyotaka. Tala msikitini kwanza kusimama kwake anapoikaribia sala, mara miguu iko kadha miguu iko kadha hakadha, mara iko hivi bwana, mtu amekipe espace yote. Tukienda sasa katika takbiratul ihram, watu wote wanafunga takbiratul ihram kwa mifumo ya aina mbalimbali. Tara tutakuta watu nilishaingia kabisa na kukutana watu Allahu Akbar na wengine Allahu Akbar na wengine kabisa tutakutana Allahu Akbar. Wakati haya yote ni matatizo, utoro wa madarasa wasababisha tunasali sala kama jinsi tunavyotaka, wakati kuna misingi swala tumefundishwa, kuna milango ya swala, kuna namna jinsi ya kusimama pindi unapokuwa unamkurubia Allah subhanahu wa ta'ala. Salini kama jinsi alivyosali bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe mtu unasimama katika sala, kwani hamjawaona? Hamjawaona miongoni mwetu wazee mashekh ha, hadi mpaka mahaji na mahujaji hivi nata shekha amenongeze hapa manjao, si wako wengi tu? Mbona msikiti uko vide, hakuna watu wakuhudhuria madarasa? Kwa sababu tunajua haiwezekani nifunze sala bwana, hayo sio mambo mapya kwangu. Mimi nimezaliwa katika Uislamu, sala na sala nimezaliwa, mababu na mababuzi
hadi kwenye familia yangu kuna ma, kuna mashehe wakubwa wakubwa, lakini masala sala nitabadilisha shehe. Eh, kwanza wanakutana watu wanasimama kwenye sala, tunakuwa tena hatutaki hata kuziba uwazi. Eh, tunasali na maisha yetu kuziba uwazi. Kwa marhamu mzee wetu Sheikh Yusuf rahimahullah, tulikuwa tukisali hapa, sijui nadhani Sheikh Uthman anaweza kuwa na kumbukumbu, Sheikh Saleh anaweza kuwa na kumbukumbu, na wengine alikuwa anatoka kabisa anaenda anatembea eh, kuhakikisha tumekaza saa kwenye sala. Lakini leo mashekhi sijui kama wamechoka, ndugu zangu mashekhi, kwa sababu kila siku wanakufundisheni babu sala, namna ya kusali, lakini mnashika viatu vyenu mnaondoka misikitini, mnaondoka misikitini, na resulta ambayo inatokea ni resulta ya kusali hivi, miguu inapinda, takbiratul ihram, mara mikono iwe juu, mara ingine iwe toitokea hapa kwenye uso, mara sala iwe chini ya kitofu hapa, mara sijui hapa kwenye kifua, na haya yote ni makosa ya swala. Na kutaka kufahamu lazima uzurie katika madarasa wakufunze, uulize mashekh, njia sahihi ya kufunga mimi takbiratul ihram ni ipi shekh wangu, wafunze. Ah, shekh fadhali, shekh pita unionyeshe takbiratul ihram namna jinsi unavyoifunga, ni katika minbabi taalim, wala usina wasiwasi, fadhali. Elekea huko shekh, kwanza kwenye miguu na nini kila kitu. Naam, inshallah. Sio kama watu wote wanaona. Eh. So sikia hapa mbele shekh, sikia. Katika hapa hapa shekh. Fadhila za ilmu, inshallah. Barakallahu fik. Jazakumullahu khairan kathira. Unamwona namna kisa leo simam. Mashaallah. Ah, tupe takbiratul ihram shekh wangu. Rudia ya mshekhi, usiro na suwa mibabu taalimu wapati faida. Anza kwanza simama, warakiz miguu na nakisinavyo simama. Kwanza kisuri simama kwenye sala, tuone kama ulivyo sali kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyo tufunza. Naam, amekaa vizuri, miguu yake yote iko sawa sawa. Tupe takbiratul ihram shekhi. Barakallahu fika. Nenda shekhi, nenda ukakai. Sheikh Saleh amepatia? Mumtaz. Sheikh amepatia? Kuna kasoro. Sheikh Amran amepatia? Unaona amepatia. Barakallahu fik. Sheikh amepatia? Naam. Sheikh Uthman amepatia? Amepatia. Sheikh amepatia? Ampatia Sheikh, kule ampatia? Sheikh Sufati kumbo, toa taaliq, toa komantari min babi taalim, tuko katika hali ya kupata faida. Amepatia. Sheikh Saleh amesema kama kuna kasoro, na Sheikh amesema kasoro. Sheikh, tuoneshe kasoro aliyokosea, alafu mimi nitatoa majibu. Naam. Kuna waelekee Sheikh. Ni riwaya mbili. Riwaya mbili, ha? Sio na kwenye manikupini wa kwenye nini? Mabega. Kwenye mabega vipi? Tuonyeshe pratike. Allahu Akbar. Kwamba tuonyeshe riwaya ya pili. Yep. Allah kwenye masikio. Allahu Akbar. Kwenye mabega na kwenye masikio. Riwaya ya masikio Sheikh, pratike. Allahu Masha Allah, barakallahu fik. Sheikh amepatia? Ajibu lako, amepatia? Ah, ye tayari. Shamran, Shamran, please, tafadhali. Sheikh amepatia? Wa kwanza amepatia. Wa pili amekosea. Sheikh Saleh wa pili? Sheikh Saleh lazima uwe na msimamo. Eh. Okay, wa kwanza alikuwa na kasoro au wa pili alipatia? Wa kwanza amekosea. Naam. Sheikh Taalikh, wa kwanza amepatia au amekosea?
bora wa kwanza kuliko ni wa pili? Kasoro zipi alizozikosea wa kwanza, wa pili? Mikono ikwenda kwenye kifua. Takbiratul ihram ka sawa sawa. Inshallah mibabi taalim. Wa kwanza amepatia wala hajakosea. Amepatia hajakosea Sheikh wangu. Sawa. Ulifanya sawa sawa Sheikh. Lazima uwe na uhakika kile unachokifanya sio kubahatisha. Umepatia. Yaani uko sawa sawa. Sheikh. Naam. Riwaya zako bila mbizitaja ndio zimepokelewa. Lakini namna ulivyofanya ulikosea kidogo. Na hii ni katika mbabi taalim, na wala sio ajabu, si kwamba wewe unaona kuwa umepatia na thawabu zako ziko pale. Sawa? Kwa hiyo wewe umekuja ukatuambia riwaya ya kwanza kuhusu kwenye mabega. Umepatia katika aqwalul ulama, lakini pratike au pratike vizuri. Sawa, unatuonesha hivi. Sawa? Sio hivi. Ukatuonesha hivi. Kwa hiyo Allah akbar. Hivi. Hasa mabega Sheikh. Ningana mabega. Ningana mabega. Joni na Sheikh ningana mabega tu. Ta na Muhammad. Tale Sheikh tale. Ta sio go. Ha. Riwaya kwanza. Ahsante. Hapo umepatia. Unaona kisa binyanyo? Hapo amepatia. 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 Fanya. Waelekee Waislamu, waelekee waumini. Aha. Mikono inakwenda wapi? Peleke kumikono. Peleka saki udali. Funga mikono. Wewe, hapana yeye. Wewe funga mikono. Ya kwako wewe. Niendelee na ile riwaya. Utatonesha riwaya zote mbili. Wewe kwanza fanya ya kwako. Riwaya kwanza kumabega, alafu ufunge mikono. Naam, hiyo ni ya masikio. Ahsante. Ya pili wewe uizoe. Okay. Naam. Katika kitabu cha Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Naam. Fadhali. Min babi taalim tunapata faida. Sheikh Hassan naye atuoneshe. Tuko hapa kwa ajili ya kuelimika, tusome sote tufaidike. Mwache kwa waoneshe waumini. Naam. Sunna. Riwaya ya kwanza. Tena usiwe na wasiwasi ya kuteremsha haraka haraka. Hapo unasimama kwenye tauhidi ya Allah, kwenye fikri ya Allah. Naam. Sasa ndio unasema Allah. Tufungie mikono inshallah. Tufungie mikono. Unateremsha mikono inshallah, alafu unakukuta mikono. Not. Ndio sura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tauhidi. Mwisho nasoma kama uko na uko imamu na sadisha ama uko maalumu na sadi, kisha tena unanyosha, unapandisha mikono juu, nasema Allahu akbar. Twende kwenye ruku. Naona shabaka. Sasa hapo nasoma kwenye istikama. Twende kwenye ruku. Sasa kwenye istikama, kisha alafu sasa Allahu akbar. Hapa sasa unakwenda kwenye ruku. Naam. Barakallahu fika Sheikh Hassan, tunashukuru kwa kufikisha faida hii katika masala ya swala. Kuna kitabu muhimu sana, nasikitika wallahi muda umeniishia kwa sababu nitasafiri Jumapili, Allah akinijalia uhai, lakini nitarudi pia inshaallah. Tutakuwa na mfumo wetu huyu wa pratike, viongozi wetu wakiwa bado wakiwa hai, wakizidi tupa majali na fursa ya kusikana mambo kama haya, kuonesha pratiki za swala. Kitu kinaitwa swala ni jambo ambalo kitahesabiwa, na kikiwa potopoto vitu vyote vinaharibika. Sala yako ikiwa nzuri, basi anayofuatia yote
yatasalimika. Sababu sala itakataza mabaya na itakuamrisha mema. Hiyo ni katika kwanza fondasio za sala. Fondasio za sala lazima uwe sala ina kuamrisha mema na kukataza mabaya. Alafu baadaye tunarudia sana namna alivyosali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusiwachanganye masala ya riwaya tofauti, tubaki na riwaya madhhabu al-Hanabila ambayo ndio ya kwetu hapa nyumbani sana, sawa? Kama kisalivyoonesha kijana na akaonesha kule na shekhe akajitahidi kidogo. Tunapokuwa tunaelekea katika swala, kwanza utulivu wemo, sawa? Lazima uwe na utulivu. Na jambo lingine, hakikisha miguu yako pasi distance ya ajabu ajabu, ha? Maswala ya distance, pawe distance ambayo ni ya kawaida, sawa? Na hivi tuelekee kibla, tunakubaliana, sawa? Alafu takbiratul ihram ambayo tunaizoea ya madhahib al-Hanabila, ambayo al-Hanabila ndio tuko wengi hapa Burundi, tuna madhahib tofauti, yote ni vigogo tunayakubali, eh? Tuko al-Hanabila, al-Malikiya, Shafi'iya pamoja na mingine mingine shataja Malikiya, Hanabila, Shafi'iya na Hanafiya. Mashallah, yote meyarakiz. Sasa tukitaka kuleta ya kuwachanganya, tubakie kwanza siku yetu tunaelekea, tumezoea nyumbani. Kwanza miguu ielekee kibla, sawa? Ikae sawa sawa, tunakubaliana sisi kama wazee wanaona, na ikae sawa sawa, pasiwe distance ya maajabu ajabu, sawa? Sasa kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, hakikisha sio hivi wala sio hivi, sawa? Labda iwe ni maumbile tu, Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyokuumba, labda una matege nini na nini, inaeleweka. Unashtahidi ana kadri istitaa, kiasi ya uwezo wako. Sasa katika takbiratul ihram lazima pawepo utulivu, sawa? Tizama Sheikh, kipi ambacho unarakiz ukitizama vizuri? Kipi? Vinaelekea wapi? Na vina nguvu? Alafu mikono inakwenda baina, alafu utafungaje? Mashaallah, wazi, si yako wazi? Yako wazi, wazi. Almushkila kwenye huko, sio kwenye liko, ni katika masala. Mashallah, masala ya ruku, watu wengi wanajitahidi, watu wengi wanajitahidi kwa masala ya ruku, sawa? Inatakiwa turuku kupimia kiasi ambacho nikikuweka kitabu hichi kitakaa sawa sawa kwenye mgongo wako, sio hivyo? Si hivyo Sheikh? Alafu jambo lingine, tunatazama chini na tunatazama juu. Mashaallah. Wengine majibu yao sio Sheikh. Tunatazama chini, tunatazama juu. Tazama kibla. Tazama mbele au tazama chini. Una uhakika wewe unasema Sheikh? Basi tuoneshe. Tuoneshe namna ya ruku amama nas. Tupate faida inshaallah. Watu wengine wakuone Sheikh. Baki hivyo hivyo Sheikh. Na umeongezea kidogo, nenda tena kidogo Sheikh. Nyoka kidogo hapa, nyoke. Tunashukuru inshallah. Barakallahu fik, labda ni ijtihadi yake. Haya yote mtajua kwa hii njia ambayo tumezungumza. Wanazuoni wakaendelea wanasema, qala al-ulama sawa kana hadha at-tariqu hissiyan famasha fi'lan
كما جئكم اليوم إلى المسجد للعلم للعلم سلكتم طريقا كوذر يكوين وهابا مسكتيني واجير يكوسكيا تكفانيا براتيكي فسبقوا نيو الكوة إليو شيخ رزارو ميريو نامنا يفسسا تكبيرة الإحرام نامنا ينافيو فنغوا نجيسي لبيو كوة إليو لابدا ونجوا كوة إليو ساوساا ومبات فايدة كتوكا كوة أولي بوانا مدوغو kwa kijana wetu na kwa wengine si unasoma na mimi tunapata kusoma sisi wote hizi ndio njia ambazo watu wanatafuta elimu kwa kujua ibada zao sawa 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 ukiwa mtoro wa maludoludo mateveri makafe utajua nje kusali wakati hapo inaonekana shayu ni gharibu njambo la kawaida hii mambo tena pratike ya kuonesha watu sala msikitini njambo muhimu na ndio ningeomba mashekhe rafiki zangu wafundishe madarasa ya pratike onesheni muslim pratiki shekha atuonesha pale ruku baada ya kuweka kitabu juu ya mgongo wake akafanya modification hivyo ameshajua umuhimu kusema ruku sawa sawa anatakiwa akae vizuri kiasi ambayo tukifanya kiasi ya kupima kitabu chochote atakuwa vizuri hakitoanguka wala kuporomoka sio hivyo wako miongoni mwenu ambao wanayajua na wako miongoni mwenu hawayajui نعم شيخ ايه تفا وش تفاني بشام نعم صحيح اقصديا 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 فتنان جو جو شيخ تعال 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 جو جو كوا ابا اولا اولا تجو جو جو وتفضل ثواب زي كوا يجي سيو كوبي شيخ ها شيخ جعفر تعال يا شيخ جعفر جو توبي ثواب ها من باب التعليم katika hali ya kupata faida tunaweza tukasoma katika baina sisi شيخ جعفر تعال فضل تونيشي نامنا تكبيرة الإحرام ناكوروكو واسلام وفاتي فايدة كوا ماتو ناقيني ناقوكو انتوكا كوني روكو نامنا كسونا كوني كوني سجود تونيشي ماهو مدات شيخ جعفر تفاتي فايدة هينجو مفومو درسة مدرساتو اللي ناو واسلام وفايدك فضل شيخ جعفر كا بالي شيخي وتونيشي تكبيرة الإحرام تويني كوني ويني كي واسلام شيخي نورا نيوتر نعم فضل تكبيرة الإحرام شجاع نعم بسم الله ما شاء الله اها ما شاء الله يا مازن صبوت بمجال باقي يا بابو شجعفر شيخ ميونا umeona sheikh zingatia vizuri endelea sheikh jafar naam endelea subiri بارك الله فيك جعفر يكفيني هذا يا توشيليزا كيبي امباتشو ميونا kwa Sheikh Jafar kiko sawa na kipi ambacho anaweza kuwa katika hali ya ubinadamu labda kapitio cha sala kufunga mikono taliq Sheikh Jafar funga mikono ndio niliona leo aliyo kwenye kifua lakini wakiita kwamba ni riwaya nyingine liwani kina kifua ndio wao famisha wa. Alafu la pili ni hapa napotoka sujud. Na hapo kwenye sujud. Sujud. Na pandisha tena mkono. Hilo ndio niona. Ngine tayari kwa sawa. Sawa. Labda ni riwaya pia. Wanaomba uweke taaliq tawdih kwa nini
wanaona kama activities zimekuwa nyingi za kila baada ruku na sujudu na nanyua mikono na nini. Kwa nini umefanya hivyo Sheikh? Na kwanza naanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nafikiri katika kaifia za kusali labda kuna wakati labda mnaona tofauti na mwenzangu. Kweli ni toko uwezekana tukawafikiana baadhi ya vitu fulani, lakini yote biko na dalili kwa shehe aliyotoa shehe kuna dalili na hivi nafanya mimi kuna dalili. Labda tofauti kidogo, labda ningezungumza hii kuteremka na Allah kwa unaenda kwenye sijida, wengi waifahamu hiyo ni suna ya mtume wetu Muhammad sallama. Kuna ahyana wakati mwingine mkuteremka kwenda kwenye sijida alikuwa anapisha mikono na kutoka kwenye sijida anainua mikono, ahyana wakati mwingine alikuwa mtume wetu Muhammad sallama anafanya haya masala katika kitabu kile kitabu asalatu ala nabii cha Nasruddin Albani ndio kiko cha kitabu hiyo masala. Ukienda kusoma utakutana masala yako inshallah. Naam, na kwa nini kitabu cha salatu ala nabii kutia hapa ndio yote utakutana katika hicho kitabu, kutia hapa kwenye kifua utakutana vyote inshallah. Na chini ya kifua na chini ya kitu dalili zote ziko nisema zote ziko akili wadha vaona kusema afdal ubora zaidi kwenye kifua ni ubora zaidi, afdal kwenye kifua ni ubora zaidi, lakini kuna wengine wasema kutia hapa hapa sawa hivyo. Nafikiri inshallah inatosha. Inatosha inshallah. Ni riwaya nyingine ahyana unapotoka kwenye ruku sawa unainuka ndio asema Allahu akbar, lakini hii hapa kwenye siji na kuinuka nilikuwa sijawahi kuiona hata siku moja au sinikamati na kamera. Hakuna taabu inshallah tuheshimie. Umeshasikia? Naam. Basi ikawa imebidi gisi tulifundishwa kutoka kwenye ruku saa zote hivi, na kuna wakati unapokwenda kwenye ruku hapa unakwenda kwenye ruku ndio wametufundisha sana unaweka mikono Allahu Akbar, na kuna wakati unaweka mikono kuna wakati haupandishi mikono. Sasa mimi naona nani zote unakwenda na movement moja, sijui kama hizo riwaya nafikiri katika masala kama vile haya, masala kama vile haya kama vile aliuliza Sheikh Abi Muhammad alivyouliza, nafikiri nimeonesha tu ambazo ziko ambazo hazifahamiki ndio mbili ndio hazifahamiki. Kwenda kwenye sijida unainua mikono Allah hapa unaenda kwenye sijida, na kutoka ile sijida ile ya kwanza Allah hii ndio haifahamiki, ama zingine zinafahamika iza Allahu Akbar unafunga hivi na kwenda kwenye sijida Allahu Akbar hivi na kutoka tena Allahu Akbar zinafahamika hizo. Yaani haifahamiki ambayo iko maana yake ni kama vile haijulikani, ndio maana sisi tunataka kuifanya sana ijulikane kama ipo ya kwenda Allahu Akbar kwenye sijida ipo. Kitabu hata pale niko nacho hapo kwenye biro kitaka tafuna masala ya Mtume Muhammad sallama ahyana kwa wakati mwingine alikuwa akienda kwenye sijida anatanisha mikono anateremka, na atoka kwenye sijida anapesha na mikono anaika pale yule mkao mdogo kavyo mlefo kama gesi mmevoona. Una ahsante ya Sheikh, ama zingine ambazo kuonyesha mnasifahamu zinajulikana. Naam, nafikiri hayo inshallah. Amina amina amina. Kwanza hapo kidogo, haya ni masala ambayo masaili ya ikhtilafu ya nini kwenye swala ni kabadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo tunaviita al-furu', vitu vidogo vidogo sawa, na vitu ambavyo ni arkanu na nini na nini zinabaki pale pale, tuwezi kutofautiana kwa hayo mambo. Hilo ni jambo la kwanza tutakao zingatia. Tungine ambayo ahyana nitumia lugha ile tu ahyana, parfois alikuwa anafanya hivyo na kuna wakati alikuwa afanye sawa. Hilo ni jambo la kwanza. Sheikh Jaafar amesema kuwa ametumia hii metodo kwa sababu izoleke hapa nyumbani. Acha tuende kwa hii ya baadhi ambayo tunazoea hapa nyumbani ili usijie katika masuala ya kukoroga kichwa kuto kuelewa vizuri. Kile Sheikh Jaafar alipatia katika baadhi ya masuala, ndio maana kitabu alichosema hicho ni maarufu sana, na kitabu ambacho kina hayo masuala kwa upana ni Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Mukhtasid. Kwa upana amepatia, lakini tuende na baadhi.
kuna vitu ambavyo shuhudia hapa nyumbani, hata baadhi ya wana wa elimu na watu wa dini. Ukimwona Sheikh Jaafar alipotoka kwenye rukuu, kitu gani pindi alipokwenda kwenye sujudu, alitanguliza mikono au alitanguliza kwanza magoti? Sheikh, tufanyie mara moja ile kutoka kwenye rukuu ende kwenye sujudu ya kawaida tu. Oh, yeah. Ya kawaida tu Sheikh, ili usanye dua. Notez bien, zingatia vizuri, observez bien. Naam. Rudi waone Sheikh. Anataka tu kuboromoka kwenda kwenye sujudu. Alishatoka kwenye rukuu anakwenda kwenye sujudu. Namna kuteremka. Naam, teremka. Namna kuteremka. Ndio. Kuteremka. Ndio. Unateremka ama kutini. Naam. Fanya pratique Sheikh Jaafar. Ahsan Sheikh Jaafar. Simamia kwa. Kitu gani Sheikh Jaafar amepatia na kitu anakosea kwa. Mbona anatuambia? Inabidi mikono yote iwe imekaa chini. Na mtu yani sipandi hivi. Kwa nini hivi kwa hivi? Aje hivyo. Yani ifiki yote. Sawa, kitu gani kwa Sheikh Jaafar katika kuteremka kusujudu ili tupate faida zaidi? Kitu gani amepatia na kitu gani kama anaweza kuwa ameghafilika? Tutumie lugha nzuri, anaweza kuwa ameghafilika na hata akapitiwa katika hali ya ubinadamu, kwa sababu sote hatukamiliki. Kitu gani ambacho tunaweza kukosea katika hali ya kwenye sujudu? Mimi gisi alivyoteremka Maalim Jaafar na gisi alivyoweka mikono, mimi naona amepatia gisi tulivyofunzwa. Barakallahu fiik. Inshallah. Wewe unaona aje taaliki ya Sheikh Jaafar pindi alipoteremka? Yuko vizuri. Na mzee. Yuko vizuri. Namna alivyoteremka. Vizuri, kwa sawa sawa. Nazungumzia kuteremka kwenye. Kwa hiyo nyote mmekubaliana kama Sheikh Jaafar katika hali ya kuteremka yuko sawa sawa. Sawa sawa kweli kabisa, yani na uhakika positive kabisa Sheikh Swale. Haya. Naonesha namna ya kuteremka. Sawa. Hata pata Sheikh mpaka magoti yanagonga. Tizama sasa. Sheikh Jaafar ametoka kwenye rukuu. Sawa. Anateremka kwenye sujida. Sheikh Jaafar amekwenda hivi, sio hivyo? Sheikh Jaafar ni sio kitu kilokwenda. Sijaje nimekwenda? Haya, mimi nakwenda hivi sasa. Nimetoka kwenye Sheikh Jaafar ameteremka kwenye toka kwenye rukua akaenda kwenye sujudu, magoti yote yakaja. Sio hivyo? Haya. Sasa Sheikh Jaafar, mimi nakwenda kwenye sujudu namna hii. Sheikh Jaafar, zikatia vizuri. Njoo hapa unione vizuri Sheikh. Huyu ni kuume, huyu ni kusoto. Sawa. Tofauti ni ipi? Mwanza kulia na nikaanza kuume, alafu mkono kufuatia kwenye sujida. Njoo tofauti ya mimi na wewe. Wa hadha huwa sahih. Masikia Sheikh? Fatilia sana wanazuoni pindi wanapokuwa kukiwa na nani channel zile za nani za
za Makka pia ninapokuwa nasalisha utayaona hayo inshallah. Ni katika lakini vyote nilivyofanya ni sahihi. Ila tu isipokuwa hii ya kuteremka hii ni katika kuokopa madhara ili maana Sheikh. Kwa hiyo wanaanza Osman. Naam. Ulishona Sheikh Jaafar. Tunaanza ya Ramadhan. Rakiz. Tunaanza kuume. Kuume kila siku. Sawa Sheikh. Taratibu. Allahu Akbar. Sawa. Maana Sheikh Jaafar. Practice tone. Juu kienda na tena madhara. Bismillah. Ukishazoea hautokwenda polepole hivyo wala hutojua kama ulinali taratibu. Hutoenda lante hivyo. Utaona tu moja kwa moja umezoea haraka haraka. Lakini kwa sababu unaenda taratibu hujazoea. Juu kienda watu wote watakuwa na madhara kumia. Allahu. Inshallah Sheikh. Ndio hivyo kwa Sheikh amepatia isipokuwa hapo. Alafu tofauti. Alafu tofauti ya mtu ametoka zake kwenye fatilie. Kutoka kwenye ruku tunaenda kwenye sujudu. Sifati ya Sheikh Jaafar na sifati ile metodi yangu naamua Sheikh Jaafar kwenda Allahu Akbar. Au jaziona hizo Sheikh? Naziona hapa sasa. Mtu anaenda. Bora usikataze. Ana kabla kwa umekuni nini? Anatanguliza mikono. Bora usikataze Sheikh Jaafar. Ziko kweli. Naam. Hiyo yenye mwalimu Jaafar. Ameenda kwenye kawaida ukiwa kwenye ruku hii yenyewe umeonesha ya ni sahihi. Unakwenda Allahu Akbar, ukitoka hapa unakwenda kwenye ruku. Ukitoka kwenye ruku unaanza ni huyu mkono. Allahu Akbar. Ndio unachukua na huu mkono unaweka hapa hapa pasigusani pasifungi. Umeshaona? Na ili tumbo na ili visikamatane. Hizi mbili kisu ulionyesha mkono wa kulia na mguu wa kulia kwenye futi hii ni sahihi. Na hii ya kwenda moja kwa moja usiende tu moja kwa utapasua magoti watu lakini ukienda uzito wote utakuta moja kwa moja si ndio Sheikh Jaafar amefanya utaumia. Hii Sheikh kaulisha vizuri sana. Hii ni sahihi. Tunakwenda tu hivi si hivi? Allahu Akbar. Umekosea Sheikh. Umekosea ndio Sheikh Jaafar mwonesha. Mwonesha Jaafar. Mwonesha Jaafar. Usianze mikono. Sheikh zikatia kwanza. Anakuonesha. Nilianza foot. Aha. Ona Sheikh Jaafar, Jaafar fanya. Naona? Ndio nikaenda na hiyo mkono. Kwanza miguu yote kwanza imaliza alafu mkono fatisha uende. Hiyo ni sawa. Hapo Sheikh tukienda hivyo inshallah kullu hadha haya yote anahitaji kuhudhuria katika vikao. Unaona umuhimu wa kuhudhuria vikao katika masheikh tofauti. Anaweza kuwa Sheikh Baba Idi anadarasisha udhuria. Anaweza kuwa ndugu yangu Sheikh Ismail anadarasisha udhuria upate kusoma. Leo tulizipata faida nyingi nyingi. Pako yale ambayo Sheikh Jaafar amepratikia hapa mbele yenu ambayo yanaonekana kama ni shayun jadid kwenu. Mambo mapi. Laiti kama mngelikuwa mnahudhuria katika vikao ukakaa na tabia ya kalamu hizo zote faida ungeziona au tabia kuliko zote ungeziona Sheikh. Lakini tumekuwa watu watoro watoro. Na tukaendelea tukasema Nabi Musa alayhi salatu wasalam, ndio mtume wa Allah. Nabi Musa alayhi salatu wasalam, mtume wa Allah. Hapana Sheikh au mwalimu, mtume wa Allah. Ulishaona alifanya nini Nabi Musa alayhi salatu wasalam? Irtahala yani alihamahama au aliondoka kwenda kumtafuta mtu simple, mja miongoni mwa waja wema kwa ajili ya kuchukua elimu kwake. Aibra baadhi ya masala akenda kumtafuta kuzuri mtume wa Allah. Sio Sheikh, mtume wa Allah Musa anaenda kuchukua elimu kwa mtu wa kawaida. Tukaendelea tukasema pia
hata katika wanazuoni wanasema hivi, ala rajih, ala rajih min aqwali ahlul ilm, ahlul ilmi eh, wa Jabir ibn Abdullah sara masirata shahr liyasma haditha min Abdullah ibn Unais radiyallahu anhu sami'ahu min ghayrihi biwasitati wa arada an yasma'ahu minhu mubashara. Tulitoa mfano kwa waliohudhuria Kampala kule, Jabir anatoka anakwenda kumtafuta Abdullah ibn Unais aliyosikia hadithi kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mubashara, ili aipokee, amuelimishe, aisikie sawa sawa. Jabir ibn Abdullah safar, amesafiri muda wa mwezi mmoja wallahi, kwenda kuitafuta hadithi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Unais baadama yeye aliipokea direct kwa Mtume, anaona afadhali nije nisome kwa huyu kuliko kusikia sikia kwa wengine, acha nifunge safari ya mwezi mmoja nije nipate faida za kuisoma hadithi aliyopokea kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni fadhila za elimu. Wallahi mmehudhuria hapa, pratiki ambayo Sheikh Jaafar amefanya, hamkupata faida. Takbiratul ihram ambayo mukhtalifa tumesaidizana hapa, hamkupata faida. Kama kuna umuhimu unapokwenda kwenye sujudu, uende taratibu, kuume, goti wa kuume, kisha soto, mkono wa kulia, taratibu eh, kafundishwa. Usana mikono kabla ya nani ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukana tusi sali kama ngamia, kama ngamia eh. Kuteremka kwenye sujudu nazia mikono alafu afuta mikono. Hii ni riwaya jadidi. Cheo ulipokea wapo hiyo nasemeni, kwa sababu hudhuri madarasa tawakataza aje kama hudhuri kwenye madarasa eh? Sasa kwa mko wa toro wa madarasa hamtaki kuhudhuria, sasa tafanyaje? Shehe tafuta wako sio aje sasa eh. Matatizo ya miguu ya kiuno inachuzo, sio udhuru, dharura. Dharura katika dini inakubaliwa, au sio Sheikh Uthman? Au unapiga dharura katika dini? Sasa unauma magoti eh, hauwezi kuyakunja vizuri, katika hali ya kuteremka kwenye sala unaona lazima uanzishe mkono ndio usalama wako, kutokana na hali ya afya yako. Hii ni dharura ambayo iko wadha, sina kubaliwa. Dharura tunakubaliki katika kidini. Sasa una matatizo ya magoti, yakunja magoti sawa sawa, alafu moja kwa moja unatoka kwenye kwenye ruku naenda na mikono mbio, hii riwaya je ampe Sheikh Jaafar? Kama unayo tuletee tufaidike, ya kutoka kwenye ruku na kwenda moja kwa moja unataka kwenda kwenye sujudu naanza na mikono walishaona. Lakini anasema kama kuna watu ambao wanaanzisha mikono, vipi hao eh? Anasema anayaona hayo sana msikitini. Eh, jua anasema anayaona msikitini. Hiyo unaisema aje? Eh. Fanya pratiki hapo shekhe. Au kijana jua kuoneshe. Simama muoneshe shekhe. Leo unacho kusudia. Eh, fanya tu pratiki, acha maelezo. Ah. Sawa. Na unaipasisha na juzu. Ha? Inajuzu. Hey. Jo najua. Jo mara kwanza nasikia, nani alikufunza hiyo shehe? Nani alikufunza? Ha? Wa Kenya. Ha. Ha. Alisoma kulia tu hadithi afa kufundisha hivyo mtu wa hadithi eh.
Kwa hiyo unachukua mtu wa hadithi au unachukua mtu wa sharia? Wewe sio umesema hivyo. Eh, inna mabadi au mabadi likulli ilmin au fanni 10 alhadd wal mawdu' thumma thamara wa nisbah wa fadluhu wal ism al istimdad hukm al shari' masail wal ba'd bil ba'd iktafa wa man dar al jami' wa haza al sharafa. Kila elimu iwe ni kizungu, iwe ni unasoma biokemia, usioni aibu, unasoma biokemia, sivyo? Unasoma biokemia kwenye university, sio hivyo? Na maudhui nyingi zile unazamilia au visomo vingi ambao unazamilia vya masaa mengi, utakutana na kemia, biology ndio vingi wanakupa, sawa? Na fiziki kidogo na matematiki ya kiasi, sio wenyewe unazamilia. Lakini takhasusi yako nyingi ni biokemia, unapaswa kuchukua biology nyingi na kemia nyingi, sio hivyo? Sawa? Maana yake kuna fondation ambazo unataka upitie ili ukitaka hata kusema unataka kuwa farmasia, Mungu akipenda ukimaliza uwe unajua yale maformule ya compound za chimie, ma reaction na nini, kila kitu laboratoire, si ndio hivyo? Lakini kutia masuala ya physics uje nifanyie maformule ya gravity, sio kama unataka gravity mnatenda mkifaransa. Gravity mkifaransa inatoaje? Inaitwa nguvu ya jadhibia, ambayo kiruka jira kuvuta nini mkifaransa, force. Ah, wa Faransa wanaita hiyo, si wa Uingereza tunaita gravity. Sawa? Ile inapoenda kuburuza chini. Sawa? Kuna namna nimero zake pale 3. combien, hein? Mètre par s au carré, no? Sawa, meter per second square. Sawa? Maswala kama haya wa physicist wanazamilia na kutumia kalkile za planet, sawa? Nguvu, speed ya nani ya taa, speed of light, sawa? Mwendo kasi wa kusema tufike katika planeti ambazo ziko huko, sawa? Inabidi tutumie hizo formula kila kitu, sawa? Hivi wewe tukiwa katika masuala hutoweza, inabidi tukuweka katika masuala ya kemia. Ndio mfano wa ule shikaka anazungumzia, mtu wa kulia hadithi wa kutoka Kenya alitufunza kama tuporomoke tukitoka kwenye sala tuende na mikono moja kwa moja, kwa sababu alisoma hadithi. Usikanisha tume anasema msalini kama jinsi alivyosali. Mimi Sheikh Jafar, kama uliwahi kuipokea hiyo ya kutangu, niko nyuma Sheikh Yusuf, wallahi sikumuona marhum anatoka kwenye rukuu anakwenda na mikono moja kwa moja, labda ni almustahidi, labda walikuwa hao, labda hao ni nani, ni wanazuoni wapya wanakuja na fatwa mpya. Ni mzee, lakini sasa si mwanadamu, si anaweza kukosea wakapatia, anaweza kukosea wakapatia. Lakini riwaya watu wengi ambao tunazoea na wanazuoni wakubwa ni kwamba tukitoka kwenye ruku tunakwenda, kuna taratibu zake za kwenda, huwezi kuanzia mikono sha. Naam, katika kubalizia nadhani sasa dhana mshenea shadhin tumalize, tunamalizia insha Allah. Tunasema umuhimu wa nyinyi kuhudhuria katika madarasa ndio njia pekee ya kukokoweni kwa nyinyi kuzifanya ibada zilizokuwa sahihi. Sijasema jana sha. Ukihudhuria madarasa na ukawa na tabia kunukulu, utakuwa na faida ya kufaidika mengi katika madarasa. Na ukiwa mtoro, ndio haya kuanza kusali unatanguliza mikono, ndio haya ndio tatizo la bodi po shekhi. Najua wana wanazuoni wamesema, walidhalika yaqulu alulama alilmu tariqu mubtadah, alilmu tariqu mubtadahu fi dunya wa muntahahu fi aljanna fala tatruku abadan. Elimu hii ambayo mnahudhuria katika vikao, kuja katika madarasa, hamwakomeshi mashehe wanakuleteeni faida, mnaochukua viatu mnakimbia kwa sababu mnajifanya mmeshajua. Hamwakomeshi mashehe, wanasema hii elimu ndio njia pekee, mubtadau fi dunya, inaanzia mwanzo wake, inaanzia katika dunia hii ambayo tulipo, wa muntahahu fi aljanna, na inaishia huko peponi. Fala tatruk abadan, wanatusia tusiachi kamwe.
shikamaneni katika vikao, ndio njia pekee ya kupata faida za ibada zenu. Siru ha? Siru fi hadha tariqi hatta tamutu. Penda vikao, udhuria katika hali ya kusikia mawaidha ha? Mpaka siku utaondoka dunia, tafuta elimu. Elimu usitosheki kwa njia yoyote ile, pita vikao huku na kuhudhuria. Usiwe na tabia kusikia shekhe fulani kaanza unaondoka, chukua faida kwake. Japo kuwa mwema na matatizo, labda aupendi au labda ana matendo ambayo yamekukwaza. Wanasema sir fi hadha at-tariq hatta tamut, hudhuria katika vikao mpaka siku mauti itakuchukua. Hata ndugu zangu mashekhe, ilmu hii ya dini na ilmu pana sana, usitosheki na shahada yako au kiasi kile ambacho Allah atakwambia soma kila siku, chukua elimu ha? Fa inna hadha tariqa mubtadaha ha huna wa muntahahu fil jannati rabbil alamin. Njia hii ya kuendelea kuhudhuria vikao na kuichishughufi na kusoma kwa mashehe tofauti, ukao kuwa wewe mjuaji, ukao ni mwenye taratibu na heshima na mashehe zako, basi elewa kuwa njia hii utaipita kwa usalama na itakupeleka mpaka peponi. Tazama pratiki ambayo tulifanya hapa, tumepata faida. Pata faida shekhe. Kwa hiyo nitabusia na shekhe baba hivi katika vikao vyake, au anaonyesha pratiki katika madarasa yake akifanya, mashallah. Babu swala, shekhe anasimama anasimamisha miongoni mwenu, anawafunza namna ya kusali. Sio ni aibu. Hao ndio warithi wa manabii. Sasa ikiwa kama mtataka kusoma, mnachukua viatu kwenye majengo ya kahawa, hatuna cha kusaidia hadi sasa. Ndio hayo insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wenye kupenda elimu hii ya dini. Amin. Na atujalie tuwe na heshima na mashehe zetu ya Rabbul Alamin. Na atupe ikhlasi iliyokuwa nzuri ya kuhudhuria vikao ili tupate faida. Na njia hii tupeleke peponi kwa usalama insha Allah. Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ya arhamar rahimin. Allahumma sir ikhwanina fi Falastin. Allahumma sir ikhwanina fi Falastin. Amin. Allahumma ahyina ala kalimati at-tauhid wa ahshurna ala kalimati at-tauhid. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.